Yoya, Arma Legete, Bonbate, Anina Boruti, Safia Sheikh Adeniti, Ad County T, Sanina Chaguate Kurana, Doftani, Galat Kabdani, Galatike Sanin Badini, Isanin Lewan and Sankana Du. Waljala Danaga Walinta, Weshmab Shiro Amale, Ganshan Dibi, Debim Negan Dibi again Namidi Bim Bali Rafuda Kabagada. Akasini Tokuma il Mambo Ranarka Nagarsisa Galatoma. Wageni oya. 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 Wageni Zambarara. Dado. Wageni Pumatani. Una ukianza safari lazima kuna wengine wanachoka na wanatoka. Ni kweli sio? Kama mtu amechoka hawezi haribu inchi ya Kenya. Na sisi kama wabunge tunasema uchaguzi itakuwa hiyo siku mtoke kwa wengi tuhakikishe kwamba saa tatu ikifika Uhuru Kenyatta atatangazwa. Tuko pamoja. Tunashukuru sana serikali imejaribu hakuna mtu anaweza kutosheleza kila mmoja, lakini tunashukuru sana sababu gari ya jeshi, watabuza za jeshi iko nne katika county. Moja iko hapa sasa hivi. Military officers nane wako katika county kusaidia. Watabuza ya National Water Services Board iko mbili katika county yetu inasaidia. Si hiyo ni msaada kubwa sana jameni. Tunashukuru sana. Na chakula vile vile munajaribu kiasi mnaweza, lakini tunahimiza. County ni kubwa sana. Watu wamedhoofika. Tunaomba kama iko bakshishi kidogo inabaki. Najua kuna makaunties mengi 23 sasa unalisha umenieleza. Lakini kama kuna kitu kidogo inabaki tafadhali ipande hii. Hawa ni wafugaji. Mifugo yote ni kama inaelekea kuisha. Tafadhali angalia na uongeze mpaka at least tufike kama March hivi wakati tutapata insha Allah mvua kubwa ndio watu wajiweze. Vile vile tunashukuru nafasi ya NYS umepatia ama serikali imepatia vijana wetu nafasi 255. Tunashukuru sana. Hata ingawaje hiyo si wizara yako. Naomba uwasiliane na mwenzako Madam Kariuki. District hii ni kubwa sana. Na vijana ni wengi, hawana kazi. Tafadhali naomba tujaribu tuongeze hiyo idadi ndio vijana wetu waweze kujimudu. Upande ya siasa vile wamesema hapa ni Jubilee Zone, hakuna maneno mengine, hatuna madoadoa. Rais anapata 100% kila wakati na hatuna shaka. Hii wasiwasi ya jamaa anatuambia kila wakati anabadilisha. Anabadilisha goalpost, asubuhi anasema hii, jioni nyingine. Mbeleli alikuwa anasema lazima kura irudiwe. Hata ingawaje hatukujua sababu ya kurudia hiyo kura. Na koti imeamua. Na watu wamesema turudie. Na rais mtu ya heshima sana. Ingekuwa mtu mwingine angeambiwa wewe kwenda zako bana. Watu wamepigia mimi kura and I am the president. But you know is God fearing, is law abiding, na amekubali. Alipokubali kurudia ati siku kumi kabla ya kura kupigwa, tena anakuja kusema ati sitasimama. Kama hata simama ni shauri yake, sisi tutaenda tupige kura tarehe 26 jioni tujue rais wetu ni Uhuru Kenyatta the following day. Tarehe 27 apishwe, Kenya iendelee na maneno yake. Hakuna wakati ya kupoteza. Hakuna katiba ama hakuna sheria inasema Raila Odinga lazima awe kwa ballot box. There is no law in this land that says Raila Omolo Odinga must be on the ballot box. The others who are on the ballot box will be elected on the 26th of this month and we shall have a president the following day, 27th. We are not going to waste our time with somebody who will not be satisfied by anything. Eh? And that he says the elections must be repeated and the court rules in his favor,
when Kenyans are ready and they want to go back to elections, then he wants to tell us again that he will not be on the ballot paper to cause a crisis. People will be coming out to vie alongside His Excellency the President, and we shall vote. But my assurance is that people of Marsabit County will stand with His Excellency the President. And that is the message we want you to take home. Ama yowani garolake nadachan arak gaflaga duf ankar bagade sololo dufufen sololo gafana kisani wani khanto citalim betan kisan garresidan dufasi jalle garresesi lagar dufufen akumara kai sanir bumfen amoke summa guddot agarte tasagale nu duft hagari bisan nu khe nu duft akki anjala finjira yore kala ga duf injira buyankun kiyane guyakum kaisat guyakh yakisan dufqab khadu bangade yobeta chief officer stia egeri office kenake maendeleo arda khana tan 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 ufesa ninjet hakisan garres danalle wan arda khana ufe garres guyans nu dubjir rabbet ventu sanigaltiyo amma wanni qara sanitimu wanni sirkal khiyalan qabate county khesa ward of tinu akam ward ramata khamfa khahuno obufa flanch of tinu nam dibshani khaufin danden khakhade ne chaifi bafachun danden sirkal khay bese ya khekaye akisan bese suni isani basani bure khade sibitala sunar gattani qorsiyo flafeta yatan kenya khesa bure argattan suya isani dabars sibital khena mare duna mi khuno wandi dikoto koidani merufa Nairobi fa namiachia manje nan x-ray machine tijiredani wandi dikoto ko tijiredani wasu chufa yu yu budget hekene akyo waqed wasu chuf bitani rayante woni singar galte county dibiya tu finjire khayohan topia fa ya tu finjire akar muati sanilalani qorsar gattani machine suni sanilalani dr roti sanil ukte san tizit ya yu sanimidas indibam tayo waqed wa maendeleo akaka lale geri guya dumne sukutol fanne wani duba isani tocha ne gertana ede chufa isandur khadiyo tu sani tocha amo amantana na mchukule linjarjara story duni isani tursu sagale su wanan dam sub county commissioners wale wako hapa wa moyale wako hapa wa sololo wako hapa chakula hii tumeletewa tunashukuru sana na hata county itaongeza nimeamrisha ya kwamba chakula inunuliwe lakini ile tunasema chakula lazima ifike mwananchi sio wakora wapoteze chakula hapo katikati na kama mtu yeyote anapatikana na chakula ya relief anacheza nayo maneno imebadilika na watu watajipata tabani na tafadhali mchukue hiyo very seriously kwa sababu ati watu wetu wanakufa na njaa alafu nyinyi na mnapata mshahara kusaidia wananchi nyinyi ndio napo hiyo haikubaliki sisemi commissioner wewe ndio sisemi bwana Juma wewe ndio unafanya lakini ni historia imekuwa ikifanywa kuna wale wamezoea hiyo tabia mbaya hiyo hatutakubali kabisa bas duba dubi tabata kasu dege enjenu isani lentisa wanke santifada wanka rada bati nar kasanka bayo beta nubesisa besa legalte yo kasi duba dubi gudo arrenkabu dio tu sani kadebia banga de dufa amale latena chakula iende haraka haraka isikae kama inaletwa leo chakula kesho ipewe kwa wananchi isikae kwa store kama iko shida ya transport munieleze niko hapo nitawapatia transport hiyo hakuna haja ya kuweka chakula bas isani gadebia warxena na mi khufulay dudema khursadi tamalla fefi county ten khesa agalira isani tursu isani gadebia imbangana buya sani damna hora bula isani jeda amlam khandesineo karibu ah asante sana nyinyi mnapenda wageni sana na huwa mnasikiza wageni haya sasa mnisikize dakika 5 peke yake alafu niende zangu leo hii asubuhi
kabla kuingia ndege nilipokea simu, na hiyo simu ni ya mwenyewe. Akanielezea, anajua unatoka Turukana unaelekea Sololo, nataka nikutume na usikize vizuri. Sasa mimi ndiye naambiwa nisikie vizuri. Sasa mimi nataka musikie vizuri. Rais akanituma kwenu. Kwanza, na alinituma na maneno tatu. Ya kwanza ni salamu. Pokeeni salamu za Uhuru Kenyatta. Ya pili, akanikumbusha nije niwakumbushe kwamba hapa kura ilipigwa 100% kwa Uhuru Muigai Kenyatta. Wakati wa kuhesabu kura pale ndani ya counting hall, kura ilikuwa ni Kenyatta, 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 Kenyatta. Mpaka hii watu wakahesabu wakaanza kusema ki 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 ki, manake hakuna nyingine ilikuwa inahesabiwa. Akasema kutoka kwa roho yake mchukue asanti yake. Hebu nionyesheni kwa mikono wale wameokea asanti yake. Ya tatu akasema niwasikize. Nifanye nini? Niwasikize, si ndio hiyo? Na mumeona wakati viongozi wenu walikuwa naongea, niliwasikiza. Nimesikia ile ujumbe wamenipatia. Wamesema maneno ya barabara compensation. Nimesikia, nimeandika. Na mimi hiyo nitamuelezea waziri ambaye anahusika na nitamuelezea rais. Ya pili, nimesikia maneno ya masomo. Kwamba officers wenu hawana magari. Na haya mumesema, nimeandika. Na leo hii nitamuandikia waziri wa elimu na nitamuelezea rais. Nimesikia maneno ya NYS. Kwamba mumepata na mumeshukuru. Lakini mnataka nyongeza. Muongezewe wengine na walipwe ila wakati unafaa. Ya ine, ati mumeshukuru sana vile lori za maji water bosa zimeingia, na kwamba hata jeshi wameingilia haya maneno. Nataka kuwashukuru kwa sababu Rais Uhuru Kenyatta ameamulisha wizara zote kwamba tupigane na hii jambo la janga. Hii maneno ya drought Kenya mzima. Na rais mwenyewe akaamulisha mimi kama waziri wa mipango maalum niendelee kupeana chakula Kenya mzima. Rais ameamulisha waziri wa maji na waziri wa maneno ya kuchunga nchi ya Kenya, Minister in charge of defense, Cabinet Secretary in charge of defense, ameamulishwa atoe marori yake yote water bosses ya majeshi ipelekwe mahali wa Kenya wanaagamia. Na ile sehemu ya kwanza ambayo imepokea hiyo msaada kwa wingi ni Marsabit County. Saa hii tunasukumuza, wanajeshi wako hapa, water bosses za jeshi siko hapa, na hata leo zingine nitaashiria siende kwa pahali watu wanaumia kwa sababu ya maji. Kwa sababu serikali ya Uhuru Kenyatta ni serikali ambaye inajali Wakenya wote. Na sana sana wale wanaubia mia juu ya kiangazi. Kwa hivyo siku ya leo tunatimiza yale rais wa nchi ya Kenya, yale ambaye ametuamrisha. Ndiye mnaona tuko na chakula siku ya leo, tuko na water bosses kupeleka kila mahali kuzabasa maji. Ili mifugo isiagamie, ili Mkenya asiagamie. Baka wakati Mungu atatubariki tupate mvua ya kutosha. Watu wa Sololo, kubukeni serikali ya Uhuru Kenyatta. Na wema wa kwanza barabara ya lami twaiona hapa. Kweli rogo jameni. Tusije tukasahau mabasi ya kwenda Nairobi na kwenda Isiolo, kwenda Meru ilikuwa ni basi moja. Leo hii mabasi 30 yatoka Moyale kila siku ikielekea Nairobi. That buses. Si jameni, hiyo ni kitu ya kushukuru. Wakati huu tunazungumza, rais ameamrisha kila mzee ambaye ako na miaka 70 aandikishwe pesa ya wazee.
na apewe kadi ya hospitali. Na hata mzee Raila Omolo Odinga, manake amevikisha miaka 70, pia yeye tumemwandikisha kupata hiyo pesa. Hakuna mtu tunaacha nyuma. Pia yeye ameandikishwa. Ukiangalia yale serikali inafanya ya Uhuru Kenyatta, tangu dunia iundwe, hakuna serikali imefanya hata kuota ya kasi ya Uhuru Kenyatta. Jamani, nataka kuwashukuru, manake nyinyi mko wale waliyeponywa wakaenda wakasema asanti. Mulipigia Uhuru Kenyatta kura, lakini yeye akaamurisha lazima yule mtoto ambaye ako na bidii aangaliwe kwanza. Huyu jamaa Raila Odinga asiwadanganye. Juzi, na hii nataka mtusikize vizuri, Raila Odinga alisema on Tuesday eti kwamba ametoka uchaguzi, lakini yeye anaona Wakenya bado ni wajinga. Nataka kukubucha Raila Odinga, wajinga Kenya wanaendelea kuisha. Hakuna mjinga atadanganya. Kwa sababu gani? Yeye anaandika barua Wakenya wasome ati ametoka kwa uchaguzi, lakini kuna ile form inaitwa 24A. Hiyo ndio anatakiwa kusign ili ajiondoe kwa uchaguzi. Kwa hivyo Raila Odinga anacheza siasa. Anachezea Wakenya pata potea. Ile siasa yake. Hakuna Raila ametoka uchaguzi. Kama Raila ametoka uchaguzi na sio kudanganya Wakenya, asign hiyo form 24A. Lakini mpaka saa hii twamuone habari hajatoka. Na yeye siasa yake ni ile ile. Ukifikiria yeye anaelekea Moyale, kumbe yeye anaelekea wapi? Anakudanganya, anaenda Marsabit. Kumbe anaenda Turukana. Kwa hivyo ukisikia Raila anakuambia anaenda Marsabit, angalia yeye jio hiyo ingine, opposite side. Akikwambia anaenda North, tafuta Raila South. Akikuelezea anaenda West, tafuta Raila East. Na hiyo ndio mtego ametuwekea. Kwa hivyo nyinyi muamuke asubuhi mapema. Lakini ile kitu inaangamiza Raila ni kitu moja tu. Tangu uchaguzi utagaswe tarehe moja ati uchaguzi tarehe 26. Kuna ile wall, si nyinyi mko na WhatsApp? Si mko na ile wall yenu kwa ile simu zenu? Raila akienda Western Kenya, anaangalia wall ya Western Kenya. Anaanza kuona pale Ababu left, Otuoma left, Akaranga left, Gumo left. Akisikia mara ingine anasikia Jirogo left. Yani hilo wale yake kila mtu anafanya nini? Anatoka. Akiingia Rift Valley, Isaac Ruto left. Akiingia huko Meru Munya left. Akiingia huko Mombasa anakuta Murutu left. Akizunguka kidogo Isaac Yusuf left. Akiingia hapa kwa Masai anaona Ntutu left. Anaangalia huyu David alikuwa die governor Kajiado left. Anaangalia ule mtu yake alikuwa ni candidate wake Tiabati left. Sasa on Tuesday nikavugua ile wole ya NASA. Nikaona asubuhi Musalia Mudavadi left. Kalonzo Musyoka left. Weta left. Sasa leo asubuhi nimevugua tena. Nikaona administrator wa ile wall Raila Amolo Odinga left. Sasa jameni, wewe ati NASA moja moja na hata administrator ameenda, unabaki kwa hiyo wall? Si hata administrator ametoka? Na unajua Raila kila mwaka, kila uchaguzi anasema kura imeibiwa. Mimi nilikuwa bunge na huyu mheshimiwa wenu. Na nyinyi msione kijana hapa ati Uhuru ametuma kijana. Mimi ni mzee wa siasa. Wakati wa Moi, nani alikuwa mjumbe wenu? Tulikuwa na yeye bunge. Wakati wa Moi nilikuwa bunge. Nikakaa miaka 5 nikiwa upinzani na mzee Kibaki. Wakati wa Kibaki nilikuwa bunge miaka 10. Na saa hii niko na Uhuru. Nilienda bunge bila bibi kama wewe ama umeoa. Nilienda bunge bila nini? Bila bibi. Tulikuwa tunakaa na Raila Odinga pale kiti ya nyumba tukiwa wapinzani. Sasa Raila anatuambia na Gulacha ati yeye atatoa Moi. Mimi nauliza Raila, utatoa Moi namna gani? Raila ananiambia unajua siasa ni kama mchezo.
Mimi nitamchega Moi, ni mchege Moi alafu niigize. Haya, Raila akaenda uchaguzi na Moi. Kabla mpira kuchezwa dakika tano, Raila ameanza kulia. Tukarudi bunge. Nikauliza Raila ni nini lifanyika? Akaniambia Moi amenibia kula. Tukakaa kidogo. Kukakaa kidogo, Kibaki naye amekuja. Raila akaniita. Akaniambia kijana yangu. Unajua Kibaki hajui mpira. Kuita msugusha, nisugusha na igisa yeye. Mara tukaenda uchaguzi. Raila Odinga akashindwa. Nikauliza Raila Odinga ni nini imefanyika. Akaniambia unajua mzee Kibaki yako natavia kama ya Moi. Amenibia kula. Hiyo ni mara gapi? Akaibiwa na wasee mara gapi? Mzee Moi Kibaki. Wakaja Uhuru Kenyatta na Ruto. Mimi sasa nikaita Raila. Nikamwambia malaka mimi naona umezeeka wachana na hawa vijana. Hapa utaumia Raila. Raila akaniambia vijana wako na kesi huko hegi. Na hawana ujuzi kama Moi na Kibaki. Haya, nikaashiria Raila. Mara Raila amesugushwa 2013 amesugushwa. Ndio huyo shindi tena. Raila ni nini imefanyika? Unajua vijana ni wakali kuliko Moi. Tena ameshindwa. Sasa tarehe 8 mwezi wa 8. Hata kabla Raila kwenda kwa uchaguzi anasema kura itaibiwa. Tarehe 8 Raila tena amesema kura imeibiwa. Wakati huu uchaguzi umetangazwa tarehe 26. Badala ya Raila kwenda kutafuta kura, bado Raila analia ati kura itaibiwa. Badala ya Raila kwenda kutafuta kura, yeye ako kulalamika ati huyu sitaki, huyu mwingine sitaki. Uhuru Kenyatta ako Mombasa anafanya campaign. Raila Odinga ako kwa televisheni ati yeye hataki IBC. Ile siku ingine Uhuru Kenyatta ako Isiolo anatafuta kura. Naye Raila ako kwa television. Yeye hataki Chiromba. Ile siku ingine Uhuru Kenyatta ako Kwale anatafuta kura. Raila Odinga ako kwa television. Sitaki tarehe 17. Ile siku ingine Uhuru anatafuta kura huko Kisii. Raila Odinga ako kwa television. Sitaki hawa watu wakupeperusha uchaguzi. Sitaki. Wakati mwingine Uhuru Kenyatta ako Meru anatafuta kura. Raila Odinga ako kwa televisheni. Sitaki wale watu wakuchapisha makaratasi. Ile siku ingine Uhuru Kenyatta ako Baringo anatafuta kura. Raila Odinga ako kwa televisheni. Mimi sitaki ile ndege itabeba hiyo ballot paper. Raila Odinga, Uhuru Kenyatta ako na nyuki anatafuta kura. Raila Odinga ako kwa televisheni. Mara hii hata hataki Safaricom. Na Safaricom ndio wanaomba kura naye na pesa na Kalonzo. Eh? Dakika ya mwisho nikamuona Raila kwa televisheni. Anasema hata sasa sitaki uchaguzi yote. Sasa huyu Raila Odinga hata Nairobi anaitwa na watu Raila Amolo sitaki Odinga. Malaki hakuna kitu wanataka. Eh, jameni. Huyu jamaa kulalamika. Na mnajua hata nyinyi ni wafugaji. Kuna yule busi wa kulia kila wakati. Busi ambaye ukivugulia asubuhi, umpatie majani, ameshiba bado analia. Mee, si ndio hiyo? Eh? Jioni, yani kila siku mzima analia. Huwezi jua kama ni njaa ama ni kuchiba. Lakini kuna yule busi wa kulia. Lakini nyinyi nawashukuru mnajua dawa yake, si ndio hiyo? Si mnajua dawa yake? Si bado mko naye? Sikula bado mko naye? Hebu nionyesheni ile kula ya Uhuru Kenyatta bado. Na si Mungu wako bado? Yule Mungu wa tarehe 8 ako bado. Na kula iko bado. Na watu ni wale wale. Nataka nione salamu ya Uhuru Kenyatta. Ndio akiwa Nairobi aone kula yake hapa. Kula Uhuru Kenyatta. Nikisema harambe mnasema Uhuru Kenyatta. Nikisema Uhuru Kenyatta mnasema tano tena. Harambe. Nguvu asikia harambe. Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta. Asanteni sana. Leo mimi nawaomba mpigie mtukufu Rais Uhuru kura yenu yote. Hakuna kura ile itabaki, yote itaingia kwa Uhuru Kenyatta, sio?
leo hii nataka county commissioner usikie na DCC na chiefs maneno ya kugawa chakula hatutaki mchezo si ndio hiyo kama leo tuko na magunia 400 ya mchele 400 bags tuko na magunia ya mahindi magunia 300 na tuko na magunia ya kilo 90 ya maharagwe 150 kgs hiyo ni kumaanisha in total tuko na 850 bags hiyo chakula ni ya kugawa hapa ikuishe hapa ifanye nini sio ile mnasema ati mnaingiza ingine gari tunapeleka location fulani hapana hii ni special allocation ya minister kwa hivyo mnagawa hapa sololo inakuchia hapa ile ingine ya kupeleka nje bado iko tupeleke hiyo na kama kuna mkutaguze ya nje bado chakula nitaleta kwa hivyo nataka leo hiyo familia wabebe chakula ikuishe leo na hiyo magunia yote wapewe waende naye nyumbani hata empty na mimi nitaangalia yote igawiwe ikuishe leo ili kila familia ibebe zaidi ya chakula kilo 25 kwenda juu 25 kgs sawa na hiyo tutafuatilia alafu Uhuru amesema hii mwezi ujao murudi hapa mchukue chakula kingine mwezi wa Desemba murudi hapa mchukue chakula kingine mwezi wa Januari baka wakati ngombe itapata maziwa muniwekee maziwa nipelekee Uhuru Kenyatta munipelekee na nani sasa salamu ya mwisho Uhuru Kenyatta jameni salamu ya mwisho Uhuru Kenyatta huko nyuma salamu ya Uhuru Kenyatta basi mubaki salama Mungu awabariki God bless you asanteni sana